pale, nikaenda YWCA for 3 years. Ile sadaka nilianzia nao chini ya mti. Nilikuwa radhi nilale njaa. Sikuwa nachukua hata ndururu. Nilipokuja kuna mama alinuzia hapa, alikuwa mgonjwa. Ninakuja ninamhudumia, ninamuombea. Hapa palikuwa ni kama banda la kuku. Lakini kulikuwa na wachungaji wanakuja, wanalipwa, wanafanya huduma. So nilipokuwa ninatoka pale kwa huyo mama na kanyaga pale nje, naambia Mungu, hapa mahali ninapadai, nimepamiliki kwa jina la Yesu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipokuja akanataka kiwango zaidi. Maandiko nasema tuwe refu kama watoto wa nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tukatumana mtu akaenda kaongea na yeye. Alipokubali nikachukua chairman na treasurer. Sasa siko nao, lakini ninawashukuru kwa kazi nzuri walifanya. Nilipoenda kwa account cooperative bank, kiangalia account ya church tuko na 600,000 for 5 years. Nikaingia pale, nikawithdraw, kampatia mama 5,500,000 cash, 1,000,000 after 1 month tukampatia. Tukiingia hapo kulikuwa kunanyesha, tunakinga maji, tunakuja saidi moja. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa sote tunalalia pande hii, tunakinga maji, tunafanya kumwaga. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa mahali nilinunua 2018 mpaka Mungu bali amenifikisha. Nasema yeye ni Ebeneza. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipompatia 500,000 tukaandikishana. After 1 month, washirika wangu siwasahau, mmoja akanipatia 50,000, mwingine 50,000, tukalipa yote 600,000. Kwa hivyo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Umbali huu amenifikisha, nasema yeye ni Ebeneza. Kutoka chini ya mti wa mwarobaini na viti vya taska vya baa na mtungi wa maji na kayamba moja na kijiti cha mwarobaini. Kuna wakati tulifanya huduma, tumevunja madhabahu za wenyewe. Praise the Lord. Tukatumiwa nyuki zile za kutengeneza asali. Praise the Lord. Ibada inaendelea, nyuki wakakuja. Nikaambia Mungu, ulisema kwamba uwezo na mamlaka umetupatia. Lolote litakalofunguliwa duniani, hata mbinguni limefunguliwa. Na lolote litakalofunguliwa duniani, hata mbinguni limefunguliwa. Nikaambia Mungu, eka ukuta. Nikaona uzi kutoka pale mpaka pale. Sisi tuko huku, nyuki ziko the other side. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ukisikia nikisema bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza, nadanganya nafsi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nakumbuka mahali Mungu amenitoa, nimepulwa mawe, nimetukanwa. Praise the Lord. Lakini Mungu amebaki kuwa Mungu. Mpaka mahali Mungu amenifikisha, nasema yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe mchungaji, kama bado uko chini, yule Mungu tunayemwabudu aliye hai atakutoa, atakupeleka mahali kwingine kwa jina la Yesu. Kuwa mwaminifu. Praise the Lord. Kaa katika utakatifu wa Mungu. Kaa katika njia ya Mungu. Matukano na malumbano yapo. Unapoona mti unapulwa mawe, una matunda mazuri, lakini sio tu na matunda mazuri, yengine inanyoka juu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu na matunda, mengine yana nini? Nyoka. Praise the Lord. Na ukitaka kujua hii ni pure gold, lazima ipitishwe kwenye moto. Dhahabu pia unapopitisha kwa moto inang'aa zaidi. Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi, nataka nikutie moyo. Wewe ni chombo cha maana kwa Mungu. Wewe ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu ambaye hata tuacha tujaribiwe. Pamoja na lile jaribu, maandiko yanasema atatengeneza mlango wa kutokea yale majaribu tunayopitia ili tuweze kuyastahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Naona bishop wangu amefika. Baba, naona muandalie mahali pazuri. Kama ataingia kule kwa ofisi mwanzo kabla hajakuja. Moderator, take over. Kwa hivyo tumpigie Nanaji makofi.
Tupigie mnenaji makofi. Tupigie moderator makofi. Mungu awabariki. Praise and worship team. Naweza endelea kuimba, wacha waendelee kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Askofu amefika na askofu hatakaa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kiona tunakatakata baadhi ya vitu, elewa kuna mambo tunarakisha mbele. Bwana asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya ordination ya mchungaji wetu Tina kwa Reverend. Sema amina. Nipokee tu kwa namna hii. Inabisha tuweze tukaize. Baba, nakushukuru kwa ibada hii ambayo inaenda kufanyika sasa. Tunapoanza tunaomba neema na kibali chako. Tuongoze hadi tamati mwa ibada hii. Asante Bwana, maana utatawala na sifa na utukufu ni za kwako. Pokea sifa na shada. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wasio nijua ni Apostle Maina, niko chini ya Askofu Bishop John Ogechi. Dada nyoka unaweza kaa kwa kiti cha kanisa kwa jina la Yesu. Maimaji asante kanava sisi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Basi bila kupoteza wakati nitauliza Apostle Richard ukuje tubariki na nyimbo moja. Na huyo bwana nyimbo zake zile nazaga na speed ya juu. Na inaisha na speed ya juu. Kwa hiyo nataka pumzi. Karibu Apostle. Wanakuletea wimbo unaojulikana kama Nauli ya Mbinguni. Twende kasi DJ. Nipe sauti nzuri. Nauli ya mbinguni, Bwana Yesu amelipa, ili sisi tutakaomwamini tuingie paradiso. Nauli ya mbinguni, alimwaga msalabani, ili dhambi zako na wewe zipate kusamehewa. Walinda moja ngede, alimwaga msalabani, ili dhambi zako na wewe zipate kusamehewa. Bwana Yesu aliteswa kwa ajili yetu, ili dhambi zako na wewe zipate kusamehewa. Bwana Yesu aliteswa kwa ajili yetu, ili dhambi zako na wewe zipate kusamehewa.
wewe usipate kusamehewa. Eloi, Eloi, wananisalilia ili dhambi zangu na wewe usipate kusamehewa. Dada na kaka zangu, sote pamoja tukaishi na Mwokozi wetu Mungu wa paradiso. Dada na kaka zangu, sote pamoja tukaishi sana na malaika Mungu wa paradiso. Jamani paradiso kuna jamani paradiso kuna jamani paradiso ndio kuna baraka zetu. Wamelisuatiza katika kanuni lake tukaishi na Mwokozi wetu Mungu wa paradiso. Wamelisuatiza katika kanuni lake tukaishi sana na malaika Mungu wa paradiso. Wamelisuatiza tukaishi na malaika Mungu wa paradiso. Wanaisuatiza katika kanuni lake tukaishi na malaika Mungu wa paradiso. Wenye furaha sasa tuko pamoja tukaishi na malaika Mungu wa paradiso. Ili tuone kaburi kwa haleluya. Wameisuatiza katika kanuni lake tukaishi na malaika Mungu wa paradiso. Ndio wenye furaha sasa tuko pamoja tukaishi na malaika Mungu wa paradiso. Hizo nyimbo kila mbili. Yaani hiyo ukizoea hizo nyimbo hautakuwa na stress, hautakuwa na kansa. Sema amina. Haleluya. Bora ni nyimbo inamtukuza Mungu. Sema amina. Haleluya. Tunamete Pastor Jacqueline. Simpige makofi mazuri muone Pastor Jacqueline. Ngoja. Haya makofi sasa hakuna humu. Hebu simama hapo mtumishi wa Mungu. Naheshimu mafuta yako, simama hapo. Na yeye nyweni mikono juu. Inua mikono yako juu. Kama una mkono mmoja inua mmoja. Kama una miwili inua miwili. Kisha kupatia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi taratibu tunaposema
my brother here. Naweza tamka jina lake, maana yake ni nzuri, ikatamka pasivyo. Atawaambia jina lake kama brother. Yes. Unajua kuna majina ambayo unaweza ataja, usiyataje vile mwenyewe alivyoliita. Sasa ni vizuri alisema mwenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle Ventus Rioba. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka niimbe wimbo unasema nimemuona Bwana Yesu. Sasa tuna makofi yako kwa sababu ya Yesu.
Daudi akamuuliza Mungu, alipokuwa ametafuta vita, akapata kila kitu kimechukuliwa, watoto na wanawake watekwa nyara. Akapiga magoti akamuuliza Mungu, wafuate na nikiwafuata, nitawapata? Mungu akamjibu Daudi akamwambia, amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie vita vina mwenyewe, ambao usigombane. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabarikiwa nipungie tu mkono na hiyo. Na ukiona mwenzako ananuna, kwa upendo wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka kumleta mwimbaji atubariki kama taifa Kitaita, sawa. Kama taifa Kiswahili, sawa. Sitamuamulia. Bwana asifiwe sana. Maana alienda studio mwenyewe, karekodi mwenyewe kwa hela zake. Kwa hivyo my brother, is your time now. Karibu. Amen. Asante sana Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtupigie makofi mawili kidogo huyu. Ni rafiki yangu wa zamani na anafanya kazi nzuri na nafurahi. Anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Geukia huyo mwingine mwambie msalimiane na Kilian. Alafu geukia wa pili mpatie high five mwambie Abakwadima amekusalimia. Haleluya. Unegonguma na makaso. Nilikuwa nafikiri kule Taita ndo wanajua peke yake, hapa hawajui. Kumbe wanajua zote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ameniruhusu na Abakwadima tumeimba sana, niruhusu amesema niimbe ile nilienda studio nikaimba. Sasa zote niliimba studio. Nataka tuimbe salama. Kwa Yesu ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako. Mwambie tu kwa Yesu bado ni salama. Mimi nafurahia sababu nilimjua Pastor Tina kitambo. Na mpaka sasa naweza nikaeleza Yesu wake vile anafanana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimjua tangu kule mwisho mpaka vile naenda mpaka mahali imefika sasa hii. I can testify indeed there is God who does things. Bwana Yesu apewe sifa. Sijaitwa nihubiri, nimeambiwa niimbe, sasa wacha niimbe. Nisaidie tu. Ukisikia ukae kaa, ukisikia usimame sina shida, ukisikia upige makofi sawa, ukisikia uanguke nayo haya. Nitakusumbua sababu utanisaidia na makofi peke yake. Piga makofi yale tu ya Bwana Kitaita. Mambo ni mengi yanaumiza moyo, lakini kwako ni salama. Safari ni ngumu tena yatamausha, lakini kwako ni salama. Vita vimewaka, vita vimekata, najua kwako ni salama.
akifikiria. Ndio makofi. Hata kuposti mwimbaji ukisanga pia makofi mazuri bwana. Kuna mtu haja muona, anamuona tu kwa TV ama kwa simu. Oh, una neema, hujalipia, unamuona free of charge. Without payment. Kuna kitu chochote. Simama kwa miguu yako. Angalia usimame na miguu ya jirani. Mwimbaji amesema mikononi mwa Bwana ni salama. Haleluya. Mikononi mwa wachawi hakuna usalama. Haleluya. Mikononi mwa waganga hakuna usalama. Maana anayemtegemea mwanadamu amekwisha laaniwa. Mganga ni jina lakini mwanadamu. Sema amina. Nataka tumwabudu Bwana, askofu aingie kwa nafasi yake sasa. Sema amen. Makofi na vigelegele ndani yake. Sema amina. Moja, mbili, tatu, wapi vigelegele?
imekupendeza na imependeza mbingu ya kwamba ukapata kutusanya katika ukumbi huu kwa ajili ya hafla ya kusimikwa kwa mtumishi wako Bwana katika mahali hapa. Ninakualika katika ukumbi huu na mwanzio mwa ibada hii ya kwamba uwepo wako kawe dhahiri miongoni mwetu. Bwana, ninaomba ya kwamba vipindi vyote vitakavyo Bwana kupatikana mahali hapa vikaelekezwe na Roho wako Mtakatifu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemwezesha Bwana kuungana pamoja nasi katika hafla hii. Akawe wa baraka na ibada pia ikawe wa baraka kwake katika jina la Yesu. Mikononi mwako Bwana tunamkabidhi mtumishi wako ambaye Bwana umeshamwandaa kwa ajili ya kutuelekeza katika shughuli yote ambayo iko mbele yetu. Mtie nguvu Bwana, mpatie ufahamu, mwezeshe Bwana kufanikisha shughuli zote chini ya mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Uinuliwe Mwokozi, utukuzwe, na ni kwako Kristo tunaomba hata na kuamini. Ndovu nikaanza huduma hapo, ndio nikakutana na huyo mtumishi wa Mungu, na alikuwa mwepesi sana wa kusema naenda kufungua kanisa. Nikamwambia enda fungua, lakini ikawa haji kwa baba, lakini akawa nakumbuka kuna baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeokoka, nina familia pia, nakaa hapa Ushindi. Miaka za nyuma hapo nilipata ploti zangu nikajenga za wapangaji, na yangu hayatakia nini nyamazi hapa. Hili kanisa liko Shimamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzee wa Mungu niliyekutana na kansa ya koo mwaka jana, na ikawa hiyo kansa ya koo ilichukua, lakini nikamwamini Yesu. Mwamini uliokoka, pokonya vitu vyote, lakini baki na imani. Imani ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Na nilipoamini nikaenda Nairobi West Hospital, wakapima, wakaniambia sina kansa, nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namwamini Yesu hata leo, ni mambo mazuri. Wacha tusome msomaji wa Ndovu. Nikaanza huduma hapo, ndio nikakutana na huyo na 5 Jeremiah. Maandiko yanasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda
kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ni mwito. Huduma ni mwito kutoka kwa Mungu. Sio kitu unaanzisha tu, ninafikiria kufungua kanisa pana, ama watu waseme wewe unatosha, tunataka uwe mchungaji wetu. Hapana. Huduma ni mwito kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia Yeremia ya kuwa kabla sijakuumba nilikujua, na ukiwa katika tumbo la mama yako nilikutakaza, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa, wende kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maneno Yeremia aliyopewa na Mungu. Wito unatoka kwa Mungu. Haijalishi utaanza huduma vipi, wala tu umetoka kwa Mungu, lazima itatimia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanapakwa mafuta hata kabla hawajaokoka. Kiangalia Wagalatia chapter 1 verse 14 na 15. Paulo anaongea jinsi alivyotengwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo Paulo aliwekewa mafuta akiwa katika tumbo la mama yake. Kuna watu dunia hii waliwekewa mafuta hata kabla hawajazaliwa. Wakiwa ndani ya tumbo la mama yao waliwekwa mafuta. Nyingine tunaweka ni ishara tu, lakini Mungu ameshaweka mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Wito ni kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yeremia akaitwa akiwa kijana mdogo sana, lakini kwa sababu ni Mungu alimwita, akaweka maneno yake ndani yake, aenda akaseme kwa niaba ya Mungu. Watumishi wa Mungu wamepewa neno la Mungu, si lao, wakaseme kwa niaba ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ameitwa, muombee, kuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwito natoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mwito ni kipawa kutoka kwa Mungu. Nani angejua kama Tina atakuwa mchungaji? Hakuna. Wakati alikuwa anaanguka na mapepo pale gorofani, anaanguka. Mungu alikuwa anatayarishwa. Unajua leo ni mara yangu ya kuingia hapa. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, huyu Mungu ninayemtumikia, hii sehemu imebaki pale nyuma mwenyewe, Mungu aseme naye. Mungu aseme naye ili uweze kupanua kanisa. Maana kuna watu wanakuja, kuna watu wanafika. Yeremia akapewa huduma na Mungu, na huduma ya Mungu iende na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya Mungu iende na nani? Na Mungu, maana ni huduma ya Mungu. Hatutumii makaa. Iende tu na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wameweka vitu vingi sana, lakini hiyo ni ubatili. Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ukitaja jina la Yesu, na moto unawaka. Ukitaja jina la Yesu, mapepo zinaenda. Ukitaja jina la Yesu, wachawi wanaanguka. Ukitaja jina la Yesu, anayekutafuta kwa ushirikina, yeye ndiye atazungukia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa jina. Jina lipitalo majina yote ni jina la Yesu. Hatuhitaji mambo mengine. Natoka Nyanza mimi. Taki kuingilia makanisa, lakini kuna dini ya Jomaria wanapitia Ondeto na picha inakuwa kwa nyumba. Ondeto kulingana na imani ni Yesu Mwafrika. Maria Aoko ni Maria Mwafrika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumepewa jina la Yesu. Ukitaja jina la Yesu, mambo yanabadilika. Ukilipokea hili jina la Yesu, maisha yako hayatabaki vile ilivyo. Kabla sijaokoka nilikuwa mwanamuziki. Nikipiga hunza na melodika, wengine hata hawezi kujua ni watoto. Nilikuwa mwanamuziki. Nikakutana na huyu Bishop Maisha kule Mumias. Bwana kata miwa huko. Ninajiona nimefaulu. Kumbe sijafaulu chochote. Kumbe unaweza ukajiona umefaulu, kumbe hujafaulu. Nikinoa panga kabisa na kupanda rodi na kuingia ndani na kukimbia hiyo, nimefaulu. Kumbe sijafaulu. Mwisho wa Mungu akaleta crusade pale Mumias. Na mimi nimetoka kukata miwa, nimechoka, watu wamejaa, nikasema sinisonge. Mtu aliyeokoka na panga la kukata miwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoanza kuhubiri, nikaanza kusonga pole pole. Nikajikuta niko hapo akiitisha wokovu. Tayari mtu wa kwanza kuombewa ni mimi. Nikakaa Mumias kidogo, nikaja hapa. Nikalelewa hapa. Ukatokea mwana wa Ngurumo. Najulikana Ushindi Jayalo. Kuuliza tu Jayalo, yule alituacha. Niko Shimanzi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka na adabu. Wachungaji niko hapa. Usitoke kwa baba yako bila adabu. Tabeba ukoma. Nilitoka na adabu. Aenda. Hebu tuangalie katika
mstari wa 10 mpaka 16. Kutoka 40 kuanzia ngapi? Kutoka chapter 40 from verse 10 to 16. Kutoka 40 kuanzia 10. Kisha utaitia mafuta madhabahu ya kuteketeza sadaka na vyombo vyake vyote na kuiweka takatifu madhabahu, na hiyo madhabahu itakuwa takatifu sana. Kisha utalitia mafuta birika na tako lake na kuliweka liwe takatifu. Kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni vigumu sana Haruni atumike bila kupakwa mafuta. Ndio maana Biblia inatuambia Yesu hakuanza huduma kabla hajapakwa mafuta. Hakuanza huduma kabla hajapakwa mafuta. Soma Injili ya Yesu. Na alipopakwa mafuta na kaanza huduma. Ndio maana Haruni ilikuwa pakwe mafuta yaanze huduma. Hakuruhusiwa. Ndio maana sasa Mungu akamwambia Musa, Haruni apakwe mafuta pamoja na wanawe ili waweze kunitumikia. Neno kupakwa mafuta, unatengwa kwa ajili ya Mungu, unatengwa kwa ajili ya huduma, unatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema ya mafuta. Ndio maana Mungu akumruhusu Haruni aanze huduma bila kupakwa mafuta. Na ndio maana Yesu pia hakuruhusiwa mpaka Yesu alipopakwa mafuta na Roho Mtakatifu yakaanza huduma. Mafuta maana yake ni kutengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watumishi hawa leo wanaenda kutengwa katika jina la Yesu Kristo. Mafuta tunaenda kuwamwagia na wachungaji wenzangu hawa sio maridadi. Sio maridadi. Ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia. Hebu tumwangalie Sauli. 1 Samuel chapter 10 verse 1. 1 Samuel chapter 10 verse 1. Samueli wa kwanza mlango ni wa 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, "Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake." Kupakwa mafuta unaenda kutengwa.
Munaenda kupokea nguvu, uwezo utakaosababisha kuwalinda watu hawa, kuwakinga na hatari za kila namna. Ya maana Mungu akampaka mafuta Sauli kwa ajili ya wana wa Israeli, na akamwinua awe mkuu, na akasema utawapigania na utawatetea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende tena katika maandiko mengine. Nenda First Timothy chapter 3. From verse 1 to 7. Nitasimama. Timotheo wa kwanza 3 kuanzia penyewe. Watumishi wa Mungu mtasimama. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutisha watoto katika ustahifu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninauliza kanisa, mnaniruhusu watumishi waliosimama hapa mbele huwekwa wakufu kwa jina la Bwana? Washiriki wa kanisa hili nyosheni mikono. Washirika wa kanisa hili nyosheni mikono. Nataka kuwajua, tunyoshe tu mkono. Washirika wa kanisa hili nyosheni mikono. Hao wote ni wageni. Si wasiwaingie tu, wasimama hapo nyuma. Washirika mnaniruhusu? Vigelegele kwa Yesu. Na ninyi mnaniruhusu niwaweke wakufu? Nitarudia maneno haya. Semeni Bwana Yesu. Hawa wawili. Bwana Yesu, siku ya leo Kutoka 40 mstari wa 14
Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao. 13. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kulitumikia katika kazi ya ukuhani. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele zako. Wewe ni Mungu inuaye mwanadamu kutoka mavumbini. Wewe ni Mungu unayepaka mafuta watumishi wako. Baba, naivera ndiyo hii, nami ninaitakaza na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wanapoenda kuvaa upako wa Mungu, waambatane na wao. Uweza wa Mungu waambatane nao. Nguvu za Mungu ziambatane nao. Kila mahali watasimama, wasiwaone wao, wakuone Yesu. Nami katika jina la Yesu ninafungua mbingu ziwe wazi, na mavazi haya nimeyatakaza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Amen. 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 Chema na mwingine tunawavalisha, pigeni makofi. Na huko tunaimba, tunashangilia. Mtu wa vyombo na muziki amelala. Wekeni nyimbo ama vigelegele. Nyimbo wapi? Wachungaji.
watumishi wako wanaenda kuwekewa mafuta. Baba wa mbingu na nchi, siku ile Yesu ulipofungua macho, uliona mbingu zilifunguka na Roho akashuka kutoka juu mbinguni akaja juu yako. Na hapo ndipo Yesu ulienda nyikani ukakutana na shetani hadharani na ukamshinda. Baba, katika jina la Yesu naomba mbingu sasa zifunguke ninapoenda kuwawekea mafuta. Mimi ni mfano tu, mimi ni mfano tu, lakini Roho wa Bwana awe juu yao. Roho wa Bwana awe juu yao. Nawamwagia mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbingu zinafunguka kwa ajili yako. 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 Roho wa Bwana anakushukia kutoka mbinguni. Hutajizuilia, hutajizuilia. Roho wa Bwana anashuka kutoka mbinguni. Hutajizuilia, hutajizuilia. Roho wa Bwana anashuka kutoka mbinguni. Hutajizuilia, hutajizuilia. Naona mbingu za Baba zimefunguka kwa ajili ya watumishi wa kanisa hili. Naona mbingu zimefunguka. Naona mbingu zimefunguka. Naona mbingu zimefunguka. Naona mbingu zimefunguka. Oh Yesu. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Pia inue macho. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka katika jina la Yesu. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, upako wa kimungu, upako ulikuwa kwa manabii, upako ulikuwa kwa mitume, upako ulikuwa kwa watumishi wa Mungu, uingie ndani yao. Upako ulikuwa kwa Yesu mwenyewe, uingie ndani yao. Na wachilie upako uingie ndani yao. Na wachilie upako uingie ndani yao. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya kwa jina la Yesu. Na waachilia mafuta haya. Na waachilia katika jina la Yesu. Roho wa Bwana sasa. Roho wa Bwana anawashukia. Roho wa Bwana anawashukia. Roho wa Bwana anawashukia. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Bwana paa. Awachilia nguvu. Bwana ziwachilia. Bwana paa. Pokea upako wa kuponya magonjwa. Pokea upako pepo kutoroka. Upako wa mipako. Upako wa hivi. Pokea, pokea. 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 Nawachia kanisa lote. Nyosheni mikono kanisa lote. Nyosha mikono. Nawachilia Jehova Elishadai, wewe ni Mungu wa kweli. Nawachilia upako wa mafuta kwa kanisa lote, kanisa lote. Pokea. Sisi unaoendelea kujiza. Pokea. Pokea. Kanisa lote, kanisa lote. Kanisa lote lijazwe. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba katika jina la Yesu. Na waachilia upako wa Mungu uwe juu yao. Upako wa Jehova katika jina la Yesu. Funga macho hivyo hivyo.
Roho wa Bwana nakushuhudia mahali uko